Aya. Arabe mwenze. Ona huenya kumanya kimika. Ndaje za kumuganda ne memba mlima musita kama horomunga. Takusa. Mari makofi kwao. Kabula pamoja self help group. Kamurena ya solidarity self help group. Aya, aya. Team Fitalis Self Help Group. Manga, wacha yule kuira huje. Epo kwa jirano, ni wetuwa jifari tano tene, mana hano hove, unakuira huje.